Na tukiangazia mengine ni kwamba huzuni imetanda katika boma moja katika kijiji cha Kahaaro eneo bunge la Kangema baada ya Ajuza wa miaka 87 kunajisiwa kisha kuwawa. Inasemekana kwamba Ajuza huyo alitolewa kwake chumbani jana usiku na kufanyiwa unyama huo na kisha mwili wake kutupwa kwenye shamba lililoko watu wachache kutoka nyumbani kwake. Ariai, mwenye amefanya hiyo kitendo Mungu aliye juu na mwenye ulipisha amuone tu akiwa juu. Alikuwa amerepiwa, alikuwa ametolewa macho na kichwa ilikuwa imegongwa. So would like to ask the government to support us on the side of the community policing. Ukijua mwalifu fulani yako pahali, wenda uripot. Dio tuache kuona hizi visanga vya kunini watu hapa.